Bila shaka mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kwa sasa ambazo zinakujia mubashara kabisa kutoka kwenye ikulu ya rais hapa jijini Nairobi, ambapo ni msafara ambao unaelekea sasa katika maeneo ya kijeshi ama katika maeneo ya ulinzi complex Langata, ambapo ni msafara ambao unajumuisha rais Dr. William Ruto pamoja na wakuu wengine wa serikalini wakielekea tu katika uga wa ulinzi complex. Tunaendelea kufuatilia mtazamaji, ambapo ni msafara ambao umeanza kwa sasa, ambapo muda si mchache utakuwa unawasili katika lango hilo unaloliona hapo la ulinzi complex katika eneo hilo la Langata. Hayo ni magari ambayo yanaelekea kule, ambapo tu ni safari ya mwisho ya kumuaga aliyekuwa jenerali mkuu wa majeshi, Jenerali Francis Omondi Ogola. Basi utaelekea moja kwa moja kwa mwendo wa polepole hadi utakapowasili katika lango kuu la ulinzi complex. Hapo kama unavyoona, ametoka moja kwa moja kwenye ikulu ya rais hapa jijini Nairobi, ambapo kwenye msafara huo tunatarajia yupo rais Dr. William Ruto akielekea moja kwa moja katika sherehe hizo, ambapo tunaelekea ama wanaelekea kuweza kumuaga, kuweza kutoa heshima za mwisho kwa mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogola. Msafara huo ambao umeanzia kwenye ikulu ya rais utaenda kwa mwendo huo huo wa polepole taratibu hadi utakapowasili katika ukumbi ya mauga, ambapo sherehe rasmi zinaendelea. Rais Dr. William Ruto anatarajiwa kuweza kuongoza sherehe hizo ambazo zilikuwa zimeratibiwa kuweza kuanza mida ya saa 7 kamili, na ikizingatiwa kuwa basi kwa sasa ni saa 6 inaelekea saa 6 unusu, basi wanafuata ratiba hiyo, kwani itifaki ya kijeshi mara nyingi huwa inafuatwa kwa makini kabisa. Na ikizingatiwa kuwa basi Jenerali Francis Ogola alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anazingatia sana nidhamu, sheria za kijeshi, na kuweza kuhakikisha kuwa jeshi letu la Kenya linaweza kuheshimika ulimwenguni kote, basi wanaweza kumpa heshima hizo, kuhakikisha kuwa vile vile basi sheria za kijeshi zinafuatwa pamoja na itifaki hizo, kuonyesha tu vile vile kuwa Jenerali Francis Ogola ni mtu ambaye alilipa taifa hili heshima kubwa. Aliweza kuhakikisha kuwa nidhamu inaweza kuangaziwa katika jeshi letu. Basi heshima hiyo ndiyo tunaishuhudia hii leo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024.